asubuhi wanarudi kwa maji. Hippos kuna advantage na disadvantage. Hippos wakati wa low tide unaona wako waziwazi. Watu wageni wanapiga picha, lakini wakati wa high tide maji kio imejaa paka kule, huwa maji sasa una hipo unaona tayari ile kichwa, na ni hatari kwa sababu wale wavuvi ambao wanavuana kutumia zile net wakipambana na hipo wanamalizwa. Kila mwaka tunapoteza watu wawili au zaidi kwa sababu haipoteta mas. Kwa sababu hipo mkipambana ana kwa ana anakukata mara mbili, na alafu unapoteza maisha. Isipokuwa hipo pia ni mammal. Hipo anazaa akiwa ameshika uzito anaenda msituni na anaenda kuzaa. Na alafu mtoto akinawiri ndio anarudi kwa maji. Lakini crocodile ni reptile. Crocodile ni yule anategesha mayai alafu baadaye ndo anapata mtoto. Na kuna advantage ya hipo na crocodile. Crocodile akikuua utakutwa kiungo chako kimoja kitatolewa, maana yake akikuua na kukula. Lakini hipo akikuua na kuacha pale. Kwa hivyo familia yako itakuja kupata bado kuna kiungo ambacho kimeondolewa, lakini crocodile akikuua kwa sababu ni mla nyama anakukula. Na hipo ni mla nyasi. Tukaenda kwa effects of this river. Effects ya hii river, miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunakunywa hii maji, lakini tulikuwa tunapata ugonjwa kama typhoid, bilharzia, diarrhea na cholera. Tukaje kwa masuala mifio kule tutumie hiyo maji. Tukila kutumia tuna chlorine. Tukafanya hivyo, lakini sasa tumepata afueni. Kuna hizo pipe mbili zimetoka pale kinaitwa Lango Baya, maji ya mtu yamevutwa ikajazwa kwenye tangi na ikatritiwa. Kwa hivyo tunanunua plastiki mbili za lita 20 kwa shilingi 5 pekee yake. Kwa hivyo tunasema afueni. Tukienda kwa benefits ya hii river, katika hii river tunatumia kwa mambo mawili. Tunafanya farming na tunafanya farming to irrigation na tunafanya fishing. Tukienda kule kwa bahari tunafanya fishing pekee yake, kwa sababu ile maji ya chumvi huwa tukimwagia kwenye mmea unakufa. Na tukienda kwa locals ambao wanakaa hapa Sabaki, wengi wao ni wale wamejikenda, wale wa Giriama, Wakaoma, Wadruma, Chonyi, Kambe, Ribe, Rabai, Jibana na Digo. Wale ndio ambao wanapatikana katika hii Kilifi County, lakini katika hapa kijiji cha Sabaki mainly ambao tunawapata ni wa Giriama na Wakaoma. Otherwise karibuni na karibuni sana. Hivyo asanteni.